Lakini mafanikio madogo yasiathiri uwezo wetu wa kufikiri na kuwa na ndoto kubwa. Tuna define mafanikio katika namna fulani ndogo. Kama ulikuwa una kazi, umepata kazi kako, umepanga kachumba kako mwenyewe, una kitanda hapo na kakochi, ka TV, ka simu, ka smartphone, kamshahara unapata, eh? Ukitaka kwenda forodhani kula chips kuku na kahela kidogo. Kuna watu wanaishia hapo and they think ya kwamba tayari wameshafanikiwa. Kwa hiyo wana seize kuwa na ndoto kubwa. Ukienda kwenye status yangu ya WhatsApp, mimi najulikana kama dreambig, ya kwamba always dream big. Unaona? Mshukuru Mungu kwa hapo ulipofikia. Sema asante Mungu amenipa kazi. Asante Bwana nina kachumba kangu. I'm talking na vijana zaidi. Lakini usiishie hapo. Have a bigger dream. Unaona huyu jamaa Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Lakini alipokuja ndugu yake kutoka Yerusalemu kumtembelea anaitwa Hanani, alimuuliza maswali mawili. Aliuliza hivi, ndugu zangu waliobakia kule wana hali gani? Unaona? Ni kweli una kazi, ndio? Ni kweli una chumba umepanga, ni kweli unaweza ukapata chakula chako chai asubuhi, mchana na jioni nyumbani, watu wana hali gani? Katika context yetu ndogo tungesema mama anaendeleaje kule nyumbani? Baba anaendeleaje kule nyumbani? Anaishi kwenye nyumba gani? Maisha yake yakoje? Tukikutana naye wewe ulivyopendeza mjini na hilo lisimla macho matatu, tukakompare na mama alivyo na baba alivyo, hali ikoje? You see, take care of your parents. Come on, guys. Take care of your parents. Hicho kidogo unachopata share na wazazi wako. Lakini pia panua malengo yako ili sasa ifike. Unajua sasa hivi unaweza usiwe na uwezo wa kuwajengea nyumba, lakini ukawa tu na uwezo wa kusupport at least kila mwezi wasilale njaa here and there. Kwa hiyo manake kadri wewe unavyokuwa na malengo makubwa, unavyopanua uwezo wako, ndivyo ambavyo unaurefusha mkono wako kuweza kuwafikia wengi zaidi na kuwasaidia wengi zaidi. Hiyo la kwanza, lazima tujitume. Na kujituma manake tuwe na discipline. Lakini la pili, napenda sana tusome zaidi content ambayo itazidisha, itatuzidishia sisi elimu kusoma. Lakini la tatu, jaribuni kuanza kufanya biashara ndogo ndogo, muanzishe kutengeneza credit.